tu, Bwana tuwezi kuwa na usalama nje hii. Walinde baba na walinde katika kila njia yote waelekee na amani. Kumbuka kaunti zetu zote 47. Bwana hata wakati tuko na mafuriko ya mvua ambaye imeangamiza roho za watu wengi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu baba yetu wa mbinguni tukumbuke. Mvua hii Bwana itulie. Bwana itulie Bwana imeumiza watu wengi. Hata tunashukuru kwa vile viongozi wetu wamejaribu kusaidia hapa na pale wakiongozwa na His Excellency Samuel Ruto. Wote wabariki hata viongozi na wote wale wako na pesa wasimame na serikali tusaidie wale wasiojiweza. Kila mtu asikie sauti ya Mungu vile atakuongoza, kwa maana tukisaidia maskini wale wanataabishwa ni mvua, mtaona Mungu akibariki nchi hii. Naomba Bwana hata wale wote matajiri wakumbuke wale maskini. Bwana kumbuka nchi ya Kenya. Kumbuka nchi ya Kenya na nilia nchi ya Kenya wakati huu. Tuone usalama ukipanda kilele cha juu na kila kitu iendelee kwa njia sambamba, kwa maana nchi ya Kenya ni nchi yako Bwana. Wewe ndio muumba wetu na Bwana tunakutegemea kwa kila wakati na wakati wa kotu. Bwana ubariki na Yesu wa kotu vile amekuwa na hekima ya kutosha. Bwana aendelee kuwa na hekima hii ya uongozi na umpatie muda mrefu wa kuendelea na kuongoza kazi yako. Bariki viongozi wote pia wale wa kotu mahali waliko, wale wako hapa na wale wasio hapa, wakumbuke wote. Ninamalizia maombi yangu nikisema amani, amani katika nchi ya Kenya, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote waseme amen. God bless you all. Kwa heshima naomba tuweze kuketi. Waziri wa Neema, mawaziri, makatibu, gavana wa eneo gatuzi la mji wa Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja, katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi ndugu Francis Atwoli, mwenyekiti, bodi ya kitaifa, viongozi wa vyama vya wafanyakazi na sekta mbalimbali, wafanyakazi wote kwa ujumla, nikisha tambua itifaki na kuziheshimu Mheshimiwa Rais. Nikubalie niwaalike wafawidhi wenza kutoka muungano wa wafanyakazi, kwa ruhusa yako waweze kutuletea gwaride la wafanyakazi na msafara wa magari. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante sana mwenzangu. Rais wa taifa la Kenya, Your Excellency Samuel Ruto, wenzangu wote ambao wamekuja, Deputy President, karibu, na wengine wote ambao wamekuja. Sasa ni wakati ambao tunajiandaa kuwaonyesha ni kazi gani tunafanya viwandani, na ningependa wale ambao wanasimamia msafara waanze kukuja mara moja, kwa sababu wakati sio wetu, mvua ni nyingi na tunataka tuonyeshe ni kazi gani tunafanya viwandani. Tutakuwa kwa haraka kwa sababu wakati sio wetu, na tunataka tuhakikishe kila jambo ambalo tunafanya linatumika kwa muda unaofaa. Wale ambao wanasimamia msafara, tafadhali, tunaona mnasubaa, sijui mko wapi, fanyeni haraka watu waanze kupita, tafadhali, haraka sana. Na tutakubali mtembee pole pole. Ile bandi ambayo inaongoza itafanya quick march kidogo ili mfike hapa kwa haraka. Ni siku kubwa, katibu mkuu ambaye ndugu Francis Atwoli ambaye anaongoza wafanyakazi ako pamoja na kiongozi wa inji, na kiongozi wa inji amevunja rekodi, kwa sababu mkimuona amefaa kama mtu wa ambaye anatambua siku ya wafanyakazi. Amevaa papo ambayo ni ishara ya siku kuu na siku ambayo wafanyakazi wanasherekea.
Hili ni jambo la maana sana. Na rais unazidi kutuchanganya kabisa. Wewe huko haraka kwa fikira zako. Na Mungu azidi kukubariki. Kwa sababu hilo jambo unafanya, sio rais watu wengine kufikiria vile unavyofikiria. Na Mungu anazidi kukubariki. Asante sana, nafanya bidii tuone ya kwamba hili jambo tunafanya lifanyike kwa haraka na tufanye kwa njia inayofaa na tutafanya bidii ili tuone ya kwamba wale ambao wameruhusiwa na matajiri wao kuja hapa kwa siku ya leo wanapewa nafasi yao. Tafadhali tufanye haraka ili tuone ya kwamba karibu kila mtu ambaye amepewa nafasi na tajiri na ni mfanya